Mimi naona mko nyuma mjinga. Na mimi nasema hivi. Huyu mwanamke anafanya kunyang'anya kuvari na njoo anafanya kuvari kupotesha kuvari. Ngotoma Sakura, nakwambia hivi, hii ni mgini ya bakambo yetu. Watoto wenye wako unibasumbua sana. Na bana kwa muhuri ya kutembea fasi yote, walikuwa na njia. Wanapata salama, wataishi salama. Babu waka! Babu waka! Babu waka! Na mimi nakwambia tena. Na we mwanabute, wewe ni mkorofi sana. Na we ni tretre sana. Fanya butama kufata moko. Asile kasema pre pale kiriba kitamufini. Na mukebo itakufini. Nakwambia hivi. Nakuachia kichwa. Lakini mimi ndampole. Na kuanzia sasa nakwambia mie Ngotoma, hakuna mtu wa kijiji atakutembea mpori, wala hakuna mtu wa kijiji atenda kwenye mashamba. Mfalme, hiyo ni pointi kabisa. Kwa nini? Kwanza mke wako wamesha mchukia sana hapa kwetu kujua. Wacha wampendi, so wanasema yenjo porte malere. Mkifaransa. Sasa sijui mfalme, fungua macho. Babaka. Sasa, ni kitu kani. Ufanye nini jua kwamba batu bote bapende, mke ule bibi napenda. Mfalme, lazima tuwape message ya espoir. Ya kuambia utatengeneza ya kitumaini. Ya kitumaini. Ya kuambia kama utatengeneza masomo, wazungu watakuja, ukilima vitu vina mali, mimi wataleta wangombe wakulima nao. Lazima ongee nao. Kisha wakati tutaongea nao, upresente mke wako. Unasikia? Kwa sababu ya kijiji babu waka kikuwe vizuri. Mwana watapenda mke wa kwako. Unasikia? Na tena, mfalme, ni bora kwanza tusherekee, tukumbuke kwanza kifo cha Washimbi na Karichoza. Tuonore. Hiyo ni sika kusahau. Napenda za kitu hapo njoka nikukumbushe. Tukafanya vile batapenda mke wa kwangu. Tukafanya vile batapenda. Mgeni yote tafurahi na mke wa kwangu. Tafurahi kabisa. Kusama tu yaone tokea wa walikuwa na kumbanyana. Atujua kama waliliwa na simba kama yukua. Asante. Chua sasa kesho, msa farme. Ujandae, mchukue Rozi. Fale kitu ya farme. Tuite watu wa wote wa village vena wakua. Sao. Toka wepe. Tembezi ya bani. Lazima tuende na mingu. Tuende na mingu. Babu, wewe na wewe pia. Mtu ambaye ulitufanya maneno. Kwanza Mwilambwe. Rudia kwanza mkazi. Kwa shima yako, tumeenda kwa sababu ya kupeleka mabaya. Lakini mshambie bado, ha? Atutambia. Kwanza mfalme. Kweli. Paka vile ni tuliongea. Wakarichosi atuwaone, Shimbi atumuone. Walipotea kunjia ya babu, atujue kama ushafariki.
mimi naaminia kama wanaweza fariki. Ndio kwa maana tulisema lazima tuwatengenezee kaburi kwa symbol ya wote. Kaburi ya Shimbi ndio hiyo kwa sababu yeye alikuwa mrefu. Huyo Shimbi. Kartosi. Kartosi ni yuko sababu alikuwa mfupi. Kartosi wandeka. Sasa ule nani? Ule ni Maloba. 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 Watoto wenao wako wanateswa, wanauawa. Sasa ndio kwa maana tulisema tufunge macho kwanza tuombe. Notre Père qui est aux cieux. Que ton nom soit sanctifié. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Milambo. Hata mizimu kweli itakucheka? Kunicheka mimi? Hata ya una unadanganya tu hivi na watu wako nasikia. Kutanganya nini? Kutanganya nini nadanganya? Que ton règne vienne. Hapana que ta volonté ni que ton règne vienne. Non. Unatambuka unaweza kuturukisha? Mwana bute wewe mimi nakuaminia. Wewe unanifuata kafataka tokea zamani wewe ulikuwa hapa na kutafuta. Sio hivyo. Kwanza sali ya wazungu mimi siamini sababu kila mtu aombe kidogo. Au utakaje kukushauria? Kushauria nini utaacha? Mwilambo. Mwilambo. Mtombe kiki sasa. Mwana bute. Babuaka. Babuaka sana. Babuaka sana. Unajua nakuwa na uchungu ya kuona hapa tuta bene mamako. Huyu ni nani? Kaburi ya Shimbi. Kaburi ya nani? Ya, huyu ni Shimbi kwa sababu yeye ni mrefu. Huyu Shimbi Patrov. Huyu Karichozi. Wandeka. Sasa huyu nani? Maloba. Maloba ya zamani. Lazima kutengenezea msalaba ya sasa. Maloba. Na kupaluria. Ni kwanza kutengenezea wapo. Napata uchungu watoto wa bene mamako wote wanakuwa na kufa hivi. Sasa hii ni fashi ya mamalaika. Tuburi ni fashi ya bakambo yetu, ni fashi ya mamalaika. Tuburi ina fashi ya kupomona kaburi, kuyenga manyumba. Ni fashi ya kwenda kusalimu bale balisha kutuacha. Hapa kila mtu wote aombe nkambo, aombe Mungu wa bakambo yake. Kila mtu aombe. Na mipachia nukta moja. Na mipachia kila mtu ini minute. Mr. Gata. Kila mtu ini minute ya kuwaza bali baisha kufanga. Ke sa nani? Ah. Unaomba Kamba lolo kala mashi twile kala la ilunga moja vitayo kala la ilunga nkambo. Agala mashi twile kala la ilunga moja vitayo kala la ilunga bayanje. Kala la ilunga moja vitayo kala la ilunga fata. Forme tu namaliza sisi. Mungu tu namaliza sisi. Agala tu namaliza sisi. Sasa ndio na usho namaliza. Mbarikiwe watu wa kijiji. Habariki mizimu yote. Makambo kota bene babu waka. Sa volonté soit faite. Tu rangi vienne. Kama na hiyo. Mama, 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 mama
la seke. La seke, la seke. La seke, la seke. La seke, la seke. Fura! Kwa kuona hii kijiji kia pene mabwaka. Inakuya muda mlefu. Kwa cha kijiji ya pene mabwaka. Nilienda kwa mke wako. Sikwenda kuweka mambo ya bubumbafu hapa. Nilienda kwa mke wangu na mirudiriria. Muriteswa sana. Lakini hapa mimi narudia. Amuta teswa tena. Ule mfalme Mudinga. Mukamuona ngotoma. Ngotoma. Mubambe ngotoma unilete yeye. Babwaka! Na mijua mzuri watoto bene wapo ana watoto makelele. Ni watoto banayua. Bakamba walitufundisha kuheshimia bantu. Bangaba walitufundisha kuheshimia mugini. Kuheshimia heshima ikuye kumaisha watoto ya bene babwaka. Babwaka! Kwenda nilienda kile mimi nimeleta kitu kinena nimeletea ni mke wa kwangu. Mke wa kwangu Rozi. Mpiga mikono. Mshambia watu eh? Ni mke wa kwangu Rozi. Nani? Rozi. Rozi ndio mke wa kwangu. Ni mtoto wa Miranda kumuoa. Pale banaita mugini mwa banaita. Huyu mfalme alikufa. Mfalme wa kwanza anatoka mkutuacha. Mwepeka mwana mfalme. Mfalme nani? Huyu alikufa. Ni shefu nani? Shefu Mwenge. Shefu Mwenge. Mtoto wa papa ule mnaoa mwebe nyewe. Papa kama anatoka mkutuacha. Hii ni minute. Nukta moja. Tumuwaze kwanza shefu mfalme wetu Mwenge. Salama mwikale kimya tumuwaze mfalme wetu. Dale mama, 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 dale
Mambo yangu, mambo ya sili, asili ya kwetu, inanza kupotea, masulutani petu, manesha kukotola, manakatala bantu, panapenda makuta, simo kimbangu, au kulande baba, masulutani petu, manesha kukotola.